Evans is being funny. He's dressed in a woman's. he has a dress and even the jacket. The jacket is dressed in the wrong way, and it's also for the wrong gender for women. And he's just, like the sister said, he's had jiggers for over 10 years. He's a very controversial guy. Don't grow weird. He had these big ones. Suwente ununue kitu ulete. Ulitesema unaenda kupai kitu ulete. Enda upai kitu ulete. Pesa kani? Pesa usienji. I borrow to. Swali kupea? Eh, waki. Wewe sika pesa hii enda unilete. Toa jack sweater alafu sika hii pesa enda unilete. Toa sweater alafu nende nikulete. Ah si wewe, nataka kutuma unilete. Enda unilete. Kama umetoa. Enda. Enda unilete hiyo alafu ulete hiyo, sawa? Chapati. Enda unilete hiyo, chopichi wewe. Enda unilete hiyo. Na utakuja pale ndani. Tengeneza mguzi tukumalize tuende. Fanya hivi tuende. Tukwenye hivi hapa. Fanya hivi tuende, kutoa hii tuende. Hii ya mtatoa? Eh. Haya, fanya hivi mguu. This coming with me, we need you. Hiyo air tutatoa. Pale Evans. Usiweke mguu na kuweka juu na unarudisha chini. Mpaka utiroe. Sauti nilikuanga mahali inatoka. Hakuna day yenye unitelinga. At no. Hii mpaka unitoe pale.